Hello, karibu sana katika video yetu ya mwisho katika hatua ya pili ya kuchagua wazo zuri la biashara, ambapo katika kozi yetu tumejifunza namna ya kupata wazo la biashara, maswali ya kujiuliza, namna ya kufanya utafiti wa soko, uchambuzi wa masoko mbalimbali na vitu vyote ambavyo tumejifunza. Lakini katika somo hili nataka nikufundishe mfumo wa kufanya biashara wenye kuleta matokeo makubwa na kwa uharaka zaidi mtandaoni. Ni mfumo gani ambao ukiutumia utaweza kuletea matokeo makubwa mtandaoni na kuweza kupata mauzo? Labda nikisema mfumo, hapa nazungumzia mfumo gani? Ni ule mchakato unaotumia au unaotumika kwenye biashara kutokea kuzalisha bidhaa ama huduma, kuitangaza hadi kuipeleka kwa mteja, hadi kuiuza, yani kuweza kukuingizia kipato. Ni mfumo gani? Watu wengine wanatumia mfumo gani? Na wewe utatumia mfumo gani wa tofauti ambao utakuletea matokeo mazuri? Duniani kuna mifumo mingi sana ya biashara. Mfumo mmoja wapo ni tunaita retailing. Retailing ni ule mfumo wa rejareja. Tunasema unafungua duka, unafungua store ya kuuza, kwa hiyo unakuwa unauza mzigo, watu wanakuja kuchukua, wanakupa pesa. Unachukua labda unachukua kwa jumla na wewe unakuja kuuza. Lakini mfumo wa pili tunasema ni wholesale. Wholesale ni ule mfumo wa kuuza jumla. Unakuwa na mtaji wako mkubwa, unaenda kwa producer, unakuwa unauza jumla, au producer anakuwa anakusambazia, anakuletea yule msambazaji, anakuletea, unauza. Mfumo mwingine tunasema ni e-commerce. E-commerce ni kuuza direct online. Ukiingia hata Facebook, ukiingia hata alibaba.com, unakuta wanauza nguo, wanauza mashine, wanauza simu, wanauza kompyuta, wanauza vitu mbalimbali. Tunasema ni e-commerce, kuuza direct online. Unauza vitabu, ukiingia Amazon. Lakini mifumo mingi ambayo iko kama hiyo ambayo nimekutajia inahitaji mtaji mkubwa. Kama ni retailing, hata wewe rejareja lazima uwe na mtaji wa kufungua duka, ulipie frame, utafute sehemu ambayo imechangamka, ununue mzigo uweze kuweka store. Kama ni wholesale, hapa ndio inahitaji mtaji mkubwa zaidi, kwa sababu huwezi kuuza jumla kwa mtaji wa 500,000, milioni 1. Haiwezekani. Si milioni 2 ni haiwezekani, ni ngumu. Lakini tukija kwenye e-commerce, na penyewe inabidi uwe na brand kubwa sana. Uwe na brand kubwa, umetumia matangazo mengi sana. Yaani mifumo mingi hapo inataka mtaji mkubwa, brand ambayo imezoeleka sokoni, ambapo kama ni matangazo yatagharimu pesa nyingi ili watu wakuzoee na kuanza kufanya mauzo. Otherwise, kwa wewe mjasiriamali mdogo inabidi kutafuta mfumo mwingine ambao hata kama una mtaji wa kuanzia hicho kiwango, ukitumia mfumo huu utaweza kutengeneza mapato makubwa na faida kubwa kuliko yule ambaye anatumia mifumo hiyo mingine kwa mtandaoni. Sasa kwa ajili ya kuhakikisha unapata matokeo makubwa, uko mfumo wa pekee ambao unaitwa consulting system au consulting model au educational model. Tukisema educational ni namna ambayo yani hapo unaamua kutumia mfumo wa kuelimisha walengwa wako kabla ya kuuza chochote, iwe tangible product au intangible. Hata kama unauza gari, hata kama unauza viwanja, unaanza kwanza kwa kuwaelimisha hao wateja. Unaanza kwanza kwa kujiweka kama mtaalamu ambaye unawashauri walengwa wako namna ya kutatua matatizo yao bila kuonesha nia ya kuuza chochote kwanza. Hata kama unauza kiwanja, unaweza kaanza kumwelimisha mtu kuhusu viwanja, kwa nini zingine zinakuwa na migogoro, vitu kama hivi, yani vitu ambavyo vinakuposition katika namna ambayo mteja atakuamini kiurahisi. Kupitia mfumo huu, soko linakuamini na kukupenda sana, na pia linavutiwa kununua bidhaa au chochote ambacho unakiuza. Kwa sababu unajua mtaani watu wengi wanaharakisha sana kuuza. Kwa hiyo watu wengi wanawaona wafanyabiashara ni watu ambao wanawinda pesa na hawako tayari kuwasaidia kupata wanachokitaka ama kutatua matatizo yao. Kwa hiyo kosa kubwa linalofelisha watu wengi ni kuharakisha kuuza kabla ya kujenga uaminifu wote. Siku ya kwanza tu nauza hiki, unakuwa kama chinga. Hautapata matokeo makubwa, utajikuta unalalamika kwamba hii biashara ni ngumu ama wateja hawanunui. Kwa hiyo ili uweze kufanya vile ambavyo nimekufundisha kwenye mfumo huu, cha kwanza unapaswa kuwaelewa vizuri wale walengwa ambao unawalenga, kuelewa matatizo yao na kujua wanataka suluhisho gani
Then unakuwa na maarifa ambayo umeyajenga ili kuanza kuwaelimisha kuhusu namna ya kutatua tatizo lao ili waweze kupata matokeo. Na faida za kutumia mfumo huu ni kwamba unaweza kuanza bila mtaji au kwa mtaji mdogo na ukatengeneza kipato kikubwa tu. Ili unaweza kuanza biashara bila mtaji au kwa mtaji mdogo na ukaanza kutengeneza pesa nyingi tu. Unapewa pesa hata kabla ya kutoa bidhaa. Nakumbuka mimi kipindi ninajifunza mbinu kama hizi na kuanza kufanya biashara mtandaoni, nilikuwa nawasaidia akina mama kuondokana na uzito uliopitiliza. Sio akina mama of course, yani watu wenye uzito mkubwa, wafanyakazi wa maofisini. Kwa hiyo sikuwa na pesa za kwenda kununua bidhaa ya kuuza kwa sababu nilikuwa kwenye network marketing ambayo hata sasa bado sijaacha. Kwa hiyo ile bidhaa kwenda kuiuza inabidi uende kuilipia kwanza, unalipia zaidi ya 200,000. Lakini kwa sababu ya mfumo huu ambao ninakufundisha wewe, mteja anakupa pesa kabla hata ya kuona bidhaa. Kwa sababu ni gani? Ameshakuamini. Kwa hiyo hakuoni kama muhuni kama watu wengine ambao wanaharakisha kuuza, wewe anakuona kama mtaalamu. Kwa hiyo unapata pesa na unaenda kumpelekea bidhaa hata kabla ya nini? Hata kabla ya kuwa na mtaji wote. Kwa hiyo ni mfumo ambao unakurahisishia sana kuuza, kuweza kupata matokeo makubwa hata kama hauna mtaji. Ukienda hata kwenye makampuni mengi watakwambia ili ujiunge lazima uwe na mtaji kiasi fulani, jiunge usiku 500,000. Mimi sitaki hata ukajiunge kwa pesa. Ikiwezekana unaweza kutumia mfumo huu ukaanza kwanza kumarket zile bidhaa, ukatengeneza pesa na mwisho wa siku ukaja kufanyaje? Ukaja kuwa na mtaji wa kwenda kuchukua mzigo mwenyewe. Ama kokote kule ambako utatumia, hata kama ni mtu mwingine utamtumia kwa ajili ya kupata bidhaa, unaweza pia kutumia mfumo huu. Kwa hiyo unakurahisishia kuanza biashara bila ya kuwa na mtaji, ama kwa mtaji mdogo tu, unakuwa na kiasi kidogo cha kulipia matangazo peke yake, alafu baadaye unaanza kupata matokeo. Nakumbuka mimi niliwahi kulipia shilingi kama dola 30, kama dola 20 hivi nilipia matangazo, nikaishiwa kabisa pesa. Nikaishiwa kabisa pesa, kwa maana nikajua kama nimepoteza, lakini baada ya kuanza kuinteract na soko langu nilikuja kupata matokeo makubwa. Kwa hiyo ni faida mojawapo. Ukiweza kutumia vizuri na ukafuatisha faida ya mfumo huu itakuletea matokeo hayo. Lakini faida ya pili ni kwamba inakurahisishia kujenga uaminifu kiurahisi kwenye soko. Ndio kama hivyo. Mtu hawezi kukupa hivyo kama hajakuamini. Kwa hiyo kama ukimwelimisha, elimu yako kaipenda, ni rahisi sana kupata matokeo makubwa. Kitu kingine tunasema ni uwezekano wa kuikuza biashara yako kutoka zero kwa uharaka sana. Kama unaweza kuanza kutengeneza kipato, ina maana kwamba biashara yako inaweza kukua kutoka kwenye zero kabisa na ukaanza kupata matokeo makubwa. Sasa yako mambo 4 ambayo inabidi kuyazingatia ili kuanza kuingiza pesa kupitia mfumo huu. Mambo 4, kwanza tukianza na jambo la kwanza ni kwamba lazima ufanye matangazo Facebook na Instagram au Facebook peke yake ili kupata watu. Ili uweze kupata watu, ulipie tangazo ama ufanye tu tangazo hata kama ni la kawaida. Hilo tangazo lako liende Facebook kule ambako kuna watu wengi, hata kama ni kwenye group, lakini cha kwanza ufanye tangazo kuweza kupata watu. Cha pili, jenga jukwaa lako. Kama ni group la WhatsApp, kama ni broadcast unamtumia mtu mmoja kwenye simu yake, napendekeza zaidi group. Alafu ukishajenga group lako ambalo ndio jukwaa lako, kinachofuata ambacho ni hatua ya 3 tunasema ni kuanza kuwaelimisha hao watu. Kuanza kujenga uaminifu kwa kutoa thamani ya bure. Hakuna kitu chenye nguvu duniani kama bure. Bure ina nguvu, ni kama chambo, yani inamvuta mtu kuweza kusikiliza, lakini pia mwisho wa siku akiona ni kitu kizuri yuko tayari kulipia. Kwa hiyo unaanza kuwaelimisha hao watu. Usioneshe nia ya pesa, onesha nia ya kutatua matatizo yao. Ushaona wewe unawasaidia labda watu wenye matatizo labda ya vidonda vya tumbo. Anza kuwafundisha, aanze kuacha vitu gani, ale vitu gani ambavyo vitamsaidia, afanye mazoezi gani kama ni mtu mwenye uzito uliopitiliza, akiamka afanye vitu gani. Inaona kwamba wataanza kufanyia kazi na kuanza kuona mabadiliko. Kwa hiyo inatokea wanatamani kununua hata kabla ya wewe kuwauzia. Inatokea, hata kwangu inatokea. Wakishakuamini wakakupenda, ina maana kwamba kuuza ni rahisi sana. Lakini ukishamaliza hiyo hatua ya 3 tunasema unatangaza ofa. Unatangaza ofa ya kuuza bidhaa au huduma yako, na lazima uitoe katika mfumo wa ofa.
utoe crazy offer. Mimi naita ni crazy offer, offer ya kufa mtu ambayo ukiitoa mtu hawezi kuikataa. Yaani lazima tutakujifunza huko mbeleni namna ya kutoa offer ili kusudi kuweza kuuza kiurahisi. Kwa hiyo huo ndio mfumo wa kufanya biashara mtandaoni ambao hauhitaji mtaji mkubwa. Consulting system, educational. Hata kama ni nje ya mtandao, mimi nishaujaribu, unafanya kazi sana. Yaani unapomwelimisha mteja wako, mteja anakuamini na anakuona wewe ni mtaalamu. Unajua wateja wanapenda kufanya kazi na wataalamu kuliko kufanya kazi na wafanyabiashara. Maana mfanyabiashara anatanguliza pesa kuliko kutatua tatizo la mteja wake, lakini mtaalamu mara nyingi hanaga haraka na pesa. Ni sawa na daktari. Ukienda kwa daktari hahangaiki na kukuambia tu toa hela, toa nini. Yeye anachokiangalia kwanza, anakuuliza maswali, bwana unasumbuliwa na nini? Tatizo limeanza lini? Anaanza kujenga mahusiano na wewe, na wewe unajieleza vizuri kiasi kwamba ikitokea sasa amekwambia nunua hiki, hauwezi kukataa kwa sababu kwanza ni mtu ambaye anakuelewa na ameonyesha nia ya kukusaidia. Kwa hiyo ndio nguvu ya educational system au consulting system. Unakuwa kama consultant, unakuwa mshauri kwa mteja wako, unakuwa mshauri rafiki yake. Kwa hiyo mteja anakuona wewe uko pale kumsaidia, na kweli sio kwamba unavunga, uko kumsaidia kutatua tatizo lake, kwa sababu utakuwa na kitu kizuri cha kumsaidia na utaweza kumsaidia. Kwa hiyo ndio somo letu la mwisho katika hatua hii ya kupata wazo la biashara, na uhakika sasa utakuwa umepata mambo ya kukusaidia kuweza kupata wazo zuri la biashara, lakini pia kuelewa mbinu zote za kutumia ili kusudi wazo lako uweze kujiridhisha nalo. Kwa hiyo baada ya somo hili nitakupa muhtasari wa yote ambayo tumejifunza, kisha tutaenda kwenye hatua inayofuata ambayo ni kupima ubora wa wazo lako la biashara katika soko. Uzingatie mambo gani ili sasa hiyo biashara ambayo umeifikiria, ambayo umeipata, ili uweze kuitest na kupata confidence. Ninachokitaka ni mimi uingie kwenye soko ukiwa na confidence. Hata ukitaja bei unajiamini na hicho kitu kwa sababu umeshakitesti na umeona kinafanya kazi. Kwa hiyo karibu tukutane katika video ya mwisho, alafu tukaanze hatua ya 3. Hongera sana, tukutane katika next video.